Tuelekee Mombasa ambapo Mhubiri Paul Mackenzie na wenzake 94 walishindwa kuhudhuria kikao cha mahakama kinachojadili hatima ya dhamana yao baada ya kuwasili mahakamani wakiwa wadhaifu kutokana na hatua ya kususia chakula. Iliwabidi maafisa wa polisi kuwasaidia washukiwa kuwatoa kwenye magari na hata hakimu kuzuru eneo walilotengewa na kuongea nao baada ya kushindwa kufika kwenye kikao cha mahakama. Ndani ya mahakama upande wa mashtaka ulitaka mahakama kuwanyima dhamana washukiwa hao kwa misingi kuwa kesi hiyo inahusisha mauaji halaiki na huenda wakakwepa vikao vya mahakama na pia kutatiza uchunguzi kwa kuwa baadhi ya mashahidi ni jamaa za washukiwa. Hakimu mkuu wa Mombasa wa mahakama hiyo Alex Idhuku ameagiza washukiwa hao wapelekwe hospitalini huko kesi ikipangwa kusikizwa tarehe 5 mwezi ujao. That on the strength of the authorities that we have mentioned, some of which we've not but are in our submission, we have established that there exist sufficient compelling reasons why these accused persons should not be given bond, and we submit that at this particular stage, each of the accused persons from number 1 to 95 should not be released